utiwa wao hao niitiwe hata kama corona niitiwe haa niitiwe hao watu niitiwe hiyo misimu wale wametisha watu na unabii wa uongo niitiwe wale wametisha watu wakisema watajua niitiwe na ukiwaona mwambie Bishop Robert amesema niitiwe nimetokea kwa wapi waitwe wakuje walikuwa wengi lakini Elijah alikuwa peke yake waitwe akatokea kwa uwanja kama hapa akasema nyinyi wote mmekuja kuna wale wamebaki waiteni chinjeni toeni dhabihu lakini hapo hapo anasema makataraba lekayanga na babushi ndiye makataraba bosaya anaongea na pingu kwa sababu ametokea kwa uwanja ya kuaibisha adui zake wakati wako umefika majira yako yamewadia ya kutokea kwa uwanja roho ya kuomba fire roho ya kuomba fire in the name of Jesus I approve every spirit roho ya kuomba tunamoa ikiwa na mizizi itoke ndani ya kanisa na ndani ya watu ambao wako na mwito itiwe watu niitiwe na kama ni wewe kuja mwambie niko kwa uwanja karibu reverend.